Hii ni Finu Media, jina langu ni Josephine Geoffrey. Diwani wa kata ya Makanyagio manispaa ya Mpanda Eric Lazaro Katakwa amemtaka mtendaji mpya wa kata hiyo kuibua na kuendeleza miradi ya maendeleo itakayochochea ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya wananchi wa eneo hilo. Akizungumza katika kikao cha makabidhiano kati ya mtendaji aliyekuwa akihudumu awali na mtendaji mpya, diwani huyo amesisitiza umuhimu wa kuendeleza miradi iliyopo na kuanzisha mingine mipya yenye manufaa kwa wananchi, ikiwemo mradi wa soko la samaki lililopo Makanyagio, mtaa wa Kachoma. Amesema ushirikiano kati ya viongozi wa kata na wananchi ni nguzo muhimu katika kufanikisha ajenda ya maendeleo, huku akiahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mtendaji mpya ili kuhakikisha miradi mbalimbali inatekelezwa kwa ufanisi. Wito wangu mkubwa ni kumpa ushirikiano wa kutosha mtendaji mpya huyu aliofika, na awe ana nature kubwa zaidi, azidi kuibua miradi, kwa sababu kata yetu hii ni kata kongwe kama nilivyozungumza. Ina miradi ambazo bado tunaziendeleza mpaka leo na bado mingine hazijakamilika, hususan mradi wa soko la samaki. Tunahitaji apokee kijiti hicho na asukume, lakini vile vile tuna swala la maendeleo kwa niaba ya barabara za lami. Katika kata yetu hii ya Makanyagio tuna lami kilomita 2.2, zote ziko ndani ya mitaa zote mitano upande wa kata hii ya Makanyagio. Wananchi wanahitaji elimu, wananchi wanahitaji kuelimishwa, lakini vile vile kuwa karibu na wananchi ili wasije wao wakawa chachu ya kukwamisha mradi huu. Katika hatua nyingine, diwani huyo amewahamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika mkutano wa hadhara utakaofanyika Juni 6 pamoja na ufunguzi wa kliniki ya upatikanaji wa hati za nyumba utakaofanyika Juni 9, akieleza kuwa matukio hayo ni muhimu katika kuimarisha maendeleo na ustawi wa wananchi wa kata ya Makanyagio. Tarehe 9 tutakuwa tuna ufunguzi wa kliniki katika kata yetu hii ya Makanyagio, kutoka kwenye ofa wananchi kupata hati. Kata hii ya Makanyagio ni kata kongwe, lakini ni kata ambayo ilikuwa ina ofa. Nyumba ambazo zina hati hapa ni chache sana. Hivyo basi, kupitia hili ninawatangazia wananchi siku ya tarehe 9 hiyo wajitokeze kwa wingi katika ofisi ya kata Makanyagio. Kata hii ya Makanyagio, ofisi ya kata iko maeneo opposite na shule ya msingi Kashato na Katavi, jirani kwa Mheshimiwa Pinda. Kwa upande wao, watendaji hao wameeleza kuwa wamepokea taarifa ya uhamisho huo kwa mtazamo chanya, wakieleza kuwa ni sehemu ya utumishi wa umma unaolenga kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Aidha, wameahidi kushirikiana kikamilifu katika kutekeleza majukumu yao mapya, huku wakieleza matumaini ya kupata ushirikiano kutoka kwa viongozi, watumishi na wananchi ili kufanikisha maendeleo katika maeneo yao ya kazi. Kwa majina naitwa Michael Anselmo Ndaile. Tuseme nilikuwa sasa mtendaji wa kata ya Makanyagio, ila kwa sasa ni mtendaji wa kata ya Magamba, japo kwa muktadha wa uhamisho nilioupata, kwa sababu bado sijaripoti kwa bado, lakini kwa kuwa ni mabadiliko na nimeshapata barua rasmi, kwa natambulika hivyo sasa ni mtendaji wa kata ya Magamba. Kimsingi mabadiliko haya sio ya kipekee, ni ya kawaida, kwa sababu ni katika kuboresha huduma katika kuhudumia wananchi katika halmashauri yetu ya manispaa Mpanda. Wanapokuhitaji, mwajiri anapoona sasa hapa imetosha kuwatumikia watu wa Makanyagio, basi anaweza akafanya chochote. Mimi kwa majina naitwa Alex Nyembele Mwangole. Nilikuwa mtendaji wa kata ya Magamba, ambaye kwa sasa nimepata uhamisho wa kuja kuitumikia kata hii ya Makanyagio. Kwa kweli mimi nimepokea kwa furaha, kwa sababu nimetoka sehemu moja na nimekuja sehemu nyingine, lakini pia nimefurahi sana kwa ukaribisho
wa viongozi wa kata hii ya Makanyagio. Ni kweli, kwa sababu katika kumwakilisha mwajiri naye ana matarajio kwamba huyu mtu nampeleka sehemu fulani, majukumu yanajulikana, kwa sababu kila kazi majukumu yake yanajulikana. Elimu ana majukumu yanajulikana, na sisi idara hii ya utawala kwa maana ya mtendaji wa kata majukumu yetu yanajulikana, ambapo makubwa au kubwa ni usimamizi wa shughuli zote za kimaendeleo katika eneo husika kwa maana ya kata husika. Sasa shughuli ya maendeleo ni nyanja pana, ina mambo mengi. Sasa katika hayo na ambao ndio jukumu la msingi hilo, na kule nakokwenda kama nilikotoka huku yapo nilioyasimamia yanaonekana, basi na kule nadhani nako kuna watu nao wanahitaji maendeleo. Kwa hiyo mimi kama msimamizi mkuu wa shughuli za maendeleo ninatarajia na kule nako nitakwenda kusimamia kikamilifu jukumu hilo langu la msingi. Katika makabidhiano kuna miradi ambayo ipo inaendelea ambayo imekwisha kuanza, na kuna miradi ambayo bado haijaanza lakini ipo mbioni kuanza. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, moja, natarajia kupata ushirikiano kutoka kwao, kwa sababu ili tuweze kufanikisha kuweza kutimiza maendeleo katika kata yetu, moja, lazima tuweze kupata ushirikiano kutoka kwa viongozi. Wakitupa ushirikiano, maana yake tutajenga mahusiano mazuri. Tukijenga mahusiano mazuri, maana yake tunaweza tukakaa chini kwa pamoja na kuibua miradi mbalimbali ambayo tutatamani iweze kufanyika katika kata yetu, na kata yetu inaweza ikapata maendeleo sana. Kikao hicho cha makabidhiano kilihitimishwa kwa viongozi na watumishi kuwatakia kila la heri watendaji hao katika majukumu yao mapya, huku wakisisitiza umuhimu wa ushirikiano, uwajibikaji na mshikamano katika kuharakisha maendeleo na kuboresha huduma kwa wananchi wa kata ya Makanyagio.